During his Meru County tour on one of his many stopovers, the deputy president of Kenya put it across that whether they put Oburu Odinga in the IEBC, which is the country's electoral commission, he will still beat them in the general elections comes 2022. Embu hamjambo. Embu moriado. Moriado de Guinea. Bwana Yesu asifiwe. Embu nyame kwa mikono Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ala. Ninaona watu wa Embu niko Chondo. Naona mmefika roga. Tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Embu. Sawa sawa. Mimi nimefika hapa Embu leo kwa sababu tulikuwa tumekuja kanisani. Tulikuwa na kanisa kule Karaba. Tukawa na kanisa tena kule Kiritini. Na leo saa hizi tumemaliza hapa Manyata hapa Mutadhari kanisa. Mutadhari. Namna hiyo. Kwa sababu mimi najua nini watu wa Embu ni watu wa kumcha Mungu. Ni kweli ama si kweli? Mnaamini Mungu? Mnaamini Mungu ama mnaamini uganga? Mnaamini Mungu ama mnaamini uchawi? Wale wanasema tunaamini Mungu ni wale kwa mkono. Na mimi nataka nichukue nafasi hii tena nirudie. Nikiwa hapa Embu. Niwaambie asanteni sana watu wa Embu kwa sababu nyinyi ni watu wa ungwana. Tulikuja hapa na mheshimiwa rais kiongozi wetu, tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongeza maombi na tukaunda serikali ya Jubilee. Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie hivi. Sawa sawa. Tulikubaliana na nyinyi lazima tubadilishe Embu. Ndio tukajenga ile barabara ya Ring Road. Si ni kweli ama si kweli? Tukaanza hapo Kadangariri, tukaenda Kianjokoma, tukaenda Kanja, tukaenda Runyenjes, tukaenda Boinjero. Tuna hiyo. Tuko pamoja. Tukaenda Siakago mpaka tukafikisha Kiritini.
Leo nimewaeleza watu wa kule Karaba ya kwamba hiyo barabara tutasukuma kutoka Keretere iende Makima, iende Karaba, iende mpaka PI kule mwisho. Sindio mulipenda tufanye hivyo? Sio mulituamuru tufanye hivyo? Hapa Embu Town last year tulimaliza program ya 2.5 billion ya maji ya Embu Town. Saa hizi tuko na program ingine ya milioni 450 ya kusawazisha na kurekebisha na kuboresha ile sewage system ya hapa Embu, kwa sababu nia yetu ni Embu iwe city. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Na bado tunasukuma ile mambo mlikupatia ya stima. Tunajua bado kuna manyumba hapa Embu ambaye hajapata stima. Na tuko na program ya milioni 800 ingine mpya ya kuhakikisha kwamba mnapata stima kwa nyumba 1015 mpya. Tunaelewana watu wa Embu? Tuko pamoja? Vijana wa Embu muko? Vijana wa Embu muko? Wapi sauti ya vijana wa Embu? Sikizeni. Tulikubaliana na nyinyi vijana wa Embu, na tukakubaliana na vijana wa Kenya ya kwamba hawa wote wataongea, mrelax, hakuna haraka. Hata mkitaka nilale Embu nitalala tena, nilala tena. Mimi sina pressure. Na sina haraka. Tuko pamoja? Lakini unajua sasa, acha niwapatie story. Nilikuwa nimepanga kulala Meru jana. Wewe nyamazeni. Unajua waliniambia nini? Kwa sababu niliwaambia sasa mimi nimekuja hapa siku mingi, lakini hamjaniangalia vizuri. Hata mungekuwa mmenipangia maneno kidogo. Sasa wale wakaniambia, wewe mdosi, sasa kwa sababu tunaona wewe ni mtu ya kazi mingi, tutakutafutia msichana hapa hapa Meru. Lakini unajua walisema nini? Ati watanitafutia msichana tayari yako na watoto tatu. Ati kwa sababu mimi ni mtu wa shughuli mingi, niwe nimesaidiwa kazi ingine, alafu kazi yangu ni kulipa school fees. Tunaona hawa watu walinionea. Lakini wacha niwaambie hivi. Sawa sawa. Hiyo program yote ya hapa Embu ya maendeleo iko katika mipango yetu. Na mimi nimekuja hapa Embu mara nyingi, ni kweli ama sio? Nimetembea Embu karibu kila sehemu. Tumejenga technical training college hapa, na ndio nilikuwa nataka wa vijana wanisikize. Tumejenga technical training colleges 4. Tuko na college ya Jeremia Nyaga, tuko na college ya kule Runyenjes ambayo iko tayari, tuko na ile tunamalizia hapa Manyata, na tuko na ile ya kule Siakago. Tunaelewana? Na tumeweka pesa ya kujenga, tumeweka pesa ya kuweka equipment, tumeweka pesa ya basari. Tunataka kila kijana ambaye huna ujuzi wa ufundi na teknolojia uende usome pale, kwa sababu tunapanga hapo mbele kupitia program ya housing, kupitia program ya manufacturing, tuwe na kazi ya watu wadogo, mahasla, mambo ya plumbing, mambo ya electrical, mambo yale mengine mengi, kwa sababu tunataka kila kijana awe na kazi, kwa sababu wera ni wera. Ama mnasemaje watu wa Embu? Tuko pamoja? Tunaelewana? Ndio mimi nataka tuelewane. Na hiyo kazi yote, mnajua mimi kazi yangu ni kusaidia Uhuru Kenyatta kutimiza manifesto ya Jubilee. Simulitupatia hiyo kazi? Ama simulitupatia hiyo kazi? Na mimi nataka niwaambie hivi, tukienda mbele, tulianza na Mheshimiwa Rais tukasema hatutaki ukabila Kenya, tunataka Kenya wote waungane. Tunaelewana?
Sasa mimi nataka niwaulize maswali watu wa Embu. Munasema turudishwe kwa siasa ya ukabila ama tuendelee na hii siasa ya mahasla? Eh? Munataka tuletewe ukabila ama tuendelee kama mahasla? Mimi niko na swali ya pili. Kuna watu wanatuambia priority ni kutafutia vyeo wakubwa na viongozi. Mimi nauliza watu wa Embu, priority ya Embu County ni kutafuta cheo ya kiongozi ama ni kutafuta kazi ya hasla? Ninawauliza swali. Tutafute cheo ya kiongozi ama tuanze na huyu mwananchi mdogo hapa? Situanze na mwananchi mdogo jameni. Kabla hatujaambiwa ya kwamba tufanye mjadala ya kutafuta kiti ya cheo cha kiongozi, situpange kwanza vile huyu kijana ambaye hana kazi atapata kazi? Ama ni aje? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niwaambie, safari hii watu wasituletee. Tumesema hatutaki ukabila, tunataka mahasla, mambo yao ishughulikiwe. Tumesema mambo ya viongozi wacha ingoje, kwanza tushughulikie mambo ya vijana, kazi ndogo hii ya mahasla. Tumesema ya kwamba hatutaki kuambiwa mambo ya mamlaka, tuambiwa mambo ya empowerment ya vijana hapa chini. Na ndio mnasikia watu wengi wananipigia makelele ati mbona deputy president mtu senior, mtu mkubwa anaongea mambo ya bodaboda, ati anaongea mambo ya watu wa mkokoteni, ati anaongea mambo ya wheelbarrow. Hebu mnisikize watu wa Embu, tunaelewana? Si mimi nasimama hapa leo kama deputy president, lakini siku moja nilikuwa nauza kuku barabarani. Kwa hivyo mimi naelewa biashara ya mtu mdogo, na mimi naelewa ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Hiyo biashara ndogo hiyo ya bodaboda, hiyo biashara ndogo ya mkokoteni, siku moja, kwa sababu kuna Mungu mbinguni, itakuwa biashara kubwa na wewe utakuwa umefaulu kama Mkenya mwingine. Ninyi mnanielewa? Na mimi sisemi porojo, nasema ile kitu ya ukweli. Siku moja ni mimi nilikuwa nauza kuku barabarani, nani anasema leo mimi si deputy president wa Kenya? Nani amesema ule mtu mdogo hapa siku moja hata kuwa kitu katika Kenya hii? Watu wawache madharau, watu wawache matusi, watu wawache kipuri. Wera ni wera, hustle ni hustle, kazi ni kazi. Ala, ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo kama wewe uko na ofisi kubwa my friend, kama wewe uko na biashara kubwa, wacha kudharau biashara ya mtu mwingine. Ama tunasemaje? Na ndio mimi nimesema safari hii hawa wadosi, na mimi nasimama hapa kama deputy president na siwezi kurudi nyuma. Kabla hatujaongea mambo ya prime minister, tutaongea mambo ya bodaboda kwanza. Ama mnasemaje? Hebu tunakubaliana. Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo. Na msituletee mambo ya ukabila, tunataka kuongea kama mahasla hawa wote. Mahasla hawana ukabila. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Embu? Tunakubaliana? Tutatembea pamoja. Na sikizeni, unajua kuna watu watakuja kuambia, oh, unajua huyu Ruto ile mambo anasema, sijui nini, ati anataka kugombanisha watu. My friends, hebu mnisikize. Sawa sawa. Mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. I know what I'm saying. Yes. Na nikisema ni lazima tubadilishe maisha ya huyu mtu mdogo, huyu mwananchi wa kawaida, tushughulikie mambo yake, I know what I am saying. Ama ni aje marafiki zangu? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, hatuwezi tena kurudi mambo ya makabila, tunaendelea kama mahasla tukienda mbele. Safari hii tutaongea lugha ya mwananchi mdogo. Safari hii mjadala haitakuwa ni cheo gani kiongozi atapata.
safari hii tutaongea ni vipi mtu wa boda boda, ni vipi huyu makanga, ni vipi mama wa kuuza mboga kwenye kiosk, ni vipi nani ule mama mboga wa kawaida, ni vipi ule shoe shiner. Tutamuinua, tutampatia nafasi ya kugrow his business, ndio Kenya hii iwe ni Kenya ya watu sawa. Tutaungana pamoja jameni, tutashirikiana. Mnasema turudishe nyuma kwa makabila ama tuendelee mbele kama hapa hapa? Tuendelee mbele, sio? Tuko pamoja. Na mimi nimekuja hapa Embu mara nyingi, na nimekuja hapa Embu mara nyingi kwa mambo ya maendeleo. Nimekuja mambo ya barabara, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya shule, nimekuja mambo ya kanisa. Hakuna kiongozi Kenya ya kiwango yangu ametembea Embu kuliko mimi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na sio kwa sababu nimekosa kazi, ni kwa sababu I want to make a difference in the lives of people. Na hii kazi tulipatiwa, mulitupatia roho safi, na hiyo kazi lazima tutimize. Tunaelewana? Tuko pamoja? Nyinyi mnaniashua ya kwamba tutatembea hii safari pamoja? Mnaniambia tutabadilisha hii Kenya pamoja? Hebu nione wale wanatuambia tutabadilisha hii Kenya pamoja. Tunaelewana? Tuko pamoja? Sasa mimi nasikia ngoja mdogo. Sasa wale wanatusumbua, ataongea. Sikizeni, nimekubaliana na Mheshimiwa Muchiri na viongozi wa hapa ya kwamba watu wa bodaboda wajipange. Mimi nasikia mko na sako tano. Mimi the next time nikirudi hapa nitakuja kuwainua, nitakuja kuwasaidia ndio biashara hiyo iweze kwenda mbele. Siku hiyo nyingine, mimi najua hapa soko imechomeka, na hiyo soko iliyochomeka ilichomeka na mali ya watu wengi. The next time nikirudi hapa nitafanya mkutano na nitawatafutia msaada watu wa soko. Tuko pamoja? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na sasa mimi na watu wengi wanasumbuka na wanatuambia ya kwamba wanataka kufanya mambo ya IEBC na wanataka kuchagua commissioners wapya wa IEBC. Mimi nataka niseme hivi, sisi hatuna shida na IEBC. Wachaguliwa wale wanachaguliwa kwa IEBC. Sisi tunajua kura inaamuliwa na wananchi pale kwa polling station. Kwa hivyo chairman anaweza kuwa mtu yeyote, commissioner anaweza kuwa mtu yeyote, na sisi tuko tayari, and we have confidence in the institutions of our nation. Kwa hivyo watu wasikue na wasiwasi. Nasikia wengine wanasema ati Ruto amechengwa kwa hiyo mambo ya IEBC. Mimi nataka niwaambie hivi, hata wakitaka waweke Oburu Odinga awe chairman wa IEBC, mimi sina shida, mimi sina problem, kwa sababu mimi najua hawawezi kuamua, wananchi ndio wataamua. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ile tu mimi nawauliza wale tutashindana na wao, waweke yule chairman wanataka, waweke commissioner wanataka, lakini tu watupatie assurance moja ya kwamba wananchi wakipiga kura na wameamua, wakubali matokeo ya uchaguzi, wasituletee fujo, wasituletee kisirani. Mimi nawauliza watu wa Embu, si nyinyi ndio mtaamua? Ni commissioner ataamua? Ni IBC itaamua? Si ni nyinyi? Kwa hivyo we are ready, you can put whatever commissioners you want. Sawa? Tumekubaliana? Hapa tuko na viongozi wengi na naona inataka kunyesha. Wacha nianze na bwana Rigathi Gachagua. Haya, huyu mdosi ataongea. Wewe lako.
Aduaye bu moreaga. Moreaga lege. Ida moreaga ke jiku bayere no ayeta. Watu aya bu mu para hasa. Yonesha kwa mkono. Wacha ni mwambie kitu kimoja watu wa Embu. Ngoja kidogo kujaza. Ngoja kidogo. Ngoja. Ngoja kidogo. Wacha ni mwambie kitu kimoja. Ninyi watu wa Embu tangu zamani unajulikana kwa msimamo. Kweli ama uongo? Iko group imekaa Nairobi inaongozwa na mzee anaitwa Atwoli. Na mwingine anaitwa Morale. Atwoli akasema awachiwe mambo ya Embu, atampangia yule mtachagua. Na akasema ya kwamba ataleta Raila Odinga mumchague. Watu wa Embu hawezi kubali Raila, waletewe Gideon Moi. Wakakosana hapo katikati, ikasemekana kutafutwa mtu neutral. Ati kutafutwa ile mtu nasumbua watu ya boda boda na Probox. Unajua yeye anaitwa nani anasumbua boda boda? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sisi watu wa Embu tuletee Matiang'i tuchague rais. Unaweza kubali? Unaweza kubali? Sisi watu ya Nyeri tumeamua mwaka uliopita kura ya Kibaki mlitushinda. Kura ya Uhuru Kenyatta mlitushinda. Kura ya William Ruto watu ya Nyeri watashinda watu ya Embu. Mungu anasema. Nieleze kwa mkono. Kolo, panapo. Wakati ulikuja hapa mkiwa na Rais Uhuru, tulisimama hapa na mkatuzungumzia na tukaongea na hao watu ya Embu na wakapea Jubilee kura. Ni kweli ama si kweli? Na wakasema kura ni miaka 10 na ya Ruto ni miaka 10. Sasa Jubilee yetu imegeuka kama ile visi anakula mtoto. Ningetaka kuambia hivyo watu wa Embu. Sisi tuko na deputy president tukiwa wajumbe wote. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
wakati utakapofika wakuja kupiga kura hapa ya Embu, Deputy President hata hakuwa na haja ya kuja kutafuta kura, kwa sababu kura zote tunajua sisi wote ni watu ya hasa. Ya pili, Your Excellency, hapa kwetu kuna shida nyingi sana. Hawa mahasora unaona wako hapa, wengine wanausia hata hapa kwa barabara kwa sababu wa kutafuta ajira. Ukipata nafasi hiyo kwa sababu utakuwa rais wa tano wa nchi hii, tungetaka tuangalie hii soko yetu iko hapa. Hapa tunahitaji soko, Your Excellency. Hawa watu wote wanausia huko nje hata kugongwa na magari, tukishaondoka hapa ni rais. Ni kweli ama si kweli? National government na county government inatakana iangalie hii mambo ya soko hapa, ili ikiwa hata ni kuchukua hii zile proti ziko hapa, au watu wajengewe soko kubwa ya ghorofa inaweza kuwatoshia wote. Ni kweli ama si kweli? Your Excellency, hapa hakuna bypass. Tulitafuta serikali ili tupate matunda. Ni kweli ama si kweli? Hapa ni traffic jam na ni sete kidogo. Tunahitaji njia hapa. Huko Mudathare tumetoka kwenda Kimangaro, hakuna njia ukipita hapo. Ukienda Ena, ukienda Kemo, hakuna njia. Tulitafuta serikali ili tupate nini? Tuko pamoja. Mungu awabariki. Haya, tuko hapa na Mama Cecily Mbarire. Huyu mbwana, huyu jamaa alitushikilia 2013, ukweli ama si kweli? 2017 akatushikilia mara ya pili, kweli ama si kweli? 2017 tukarudi kwa dada tena after Marana kutufukuza, alitushikilia kutushikilia. Tuko na Kimani Ichung'wa, mbunge wa kutoka Kisii. Adwa Bumariaro Mulega Gaibia Yosasiari ya Raidile Tuga Manyata Muka Uga Asla Manyata Asla Embu Asla Kenya Asla Kenya Asla. Mumesikia Mheshimiwa Naibu wa Rais venye amesema, haijalishi hata Oburu Odinga awe ile system alituambia wako na system, ikuwe ya kuwe chairman wa IBC, bora ni waachie raia waamue. Embu mmeamua hamjaamua? Mmeamua ni hasla ama ni kitandawili? Ni hasla ama ni ule mwizi wa mashamba ya Raraka? Ni hasla. Sasa nasikia hii matusi yao, madharau mingi, wanasema ati mahasla. Ukiwa mama mboga kwa soko, gai ati wewe ni malaya. Mumewasia paugaibu, paugaibu lege, ati ukiwa mtu wa bodaboda wewe ni mjinga.
Ati wabu. Ati wewe ukiwa ni hasla, wewe ni mwizi. Mumeona wezi wa pesa ya corona ama hamtawaona. Wameshika ama hawajashikwa. Sasa waambie wakishika pesa ya corona waache kututapikia tafadhali. Ndio kana tingwa. Waache kutukana mahasla. Waacha mahasla wajiamulie viongozi wao. Na mwisho wa mwisho tunaambiwa ati huyu naibu wa rais anafanya kampeni ya mapema. Hebu niwaulize, watu wakienda Mbodo ni siasa? Watu wakienda Sugoi ndio inakuwa siasa? Watu wakienda Karen inakuwa siasa, kweli si kweli? Kwa hivyo mambo ya siasa, mambo ya wheelbarrow, hiyo ni mambo ya manufacturing, ni mambo ya big four, ni mambo ya housing. Kwenye beki ya kwa kare wheelbarrow. Mwenda wheelbarrow kwa BBI. Wheelbarrow ama BBI. Wheelbarrow ama BBI. Ni BBI itafanya big four ama ni wheelbarrow. Mwenda wheelbarrow. Wheelbarrow kwa BBI. Maka imbole ya duwa. Tupa na mama Alice Wahome, mbunge wa kutoka Kandara. Adoa kumoriena. Oh, kujerele, adoele. Nimwata na nihaso hao kawa eko. Nimwakumoriena hao kwa nasaka imanda. Tumekataa malawa ya bibi ya yama tukubani. Safari hii sababu unajitafutia amekuwa mbaya. Na mimi najua niko na hakika hii serikali tunaunda. Na sisi nikusema sisi na nyinyi, nyinyi mahasara. Nikoli ama sikoli? Mtaachwa nyuma. Watu wangu mtaachwa nyuma. Mtachagua katika dali ya hiyo serikali. Safari hiyo nyingine, kipindi cha kwanza ilikuwa serikali ya matajiri. Sasa matajiri wakae kando.
na sisi tupate na pasana kwa sana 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 Itakuwa kati ya William Ruto na Raila Odinga. Mungu kwa Raila ama kwa Ruto. Mungu kwa Raila ama kwa Ruto. Mwenye sheni na mikono wala wanasema Ruto. Point
kamati ya pili, sisi hii kazi ya kura tunajua ya kwamba nguvu ya kuongoza nchi inatoka kwa mwananchi, sio kwa IBC. Nguvu ya mwananchi ya kuongoza nchi inatoka kwa mwananchi, sio kwa IEBC. Kwa hivyo tunaambia wale wanachagua maofisa wa IEBC, they can go and do whatever they want, they can put whoever they want, lakini kura itapigwa na mwananchi. And I really want to tell them, they cannot start, they cannot stop an idea whose time has come. Point ya mwisho, mimi nataka niseme hivi, ya kwamba, tunaambiwa ya kwamba, tusiongee maneno ya wananchi. Tunaambiwa tusiongee maneno ya bodaboda. Tunaambiwa tusiongee maneno ya kokoteni. Tunaambiwa tusiongee maneno ya mama boga. Lakini tunasema wakati wa kuongea maneno ya mkokoteni ni sasa. Wakati wa kuongea maneno ya mama boga ni sasa. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Hapa tuko na Mheshimiwa Aisha Juma. Yani sisi watu wawili ama watatu wamekaa kona moja ya kutaka kuongezea mizigo watu wanaitwa hustlers. Wanasema wale wazee ambao meno yameisha kwa mdomo ati wanatengenezewa vyeo waweze kuwa watu fulani katika nchi yetu ya Kenya. Nani anakubali BBI hapa? Munaipenda? Hunye mesheni, munaipenda? Tunakataa? Nataka niseme hivi, kama tunakataa, tukiwaona wamekuja sehemu hizi wakianza kuuza BBI, tunawakatalia na chorus. Chorus inasema BBI. Inaangaliwa Marekani, inaangaliwa Uingereza, inaangaliwa Japani, na inaangaliwa Afrika nzima.
ili wa Kenya wapate kujulikana ni nani wanamtaka. Tuko pamoja. Hasa hapo. Na nikisema hasa unasema hapo. Na unasema mkono juu. Wa Marekani wakiona wajue tumeamua na dunia nzima. Tuko pamoja. Mikono yote hata pema mbili hasa hasa hapo hapo ya pili Uhuru na Ruto walisimama. Mimi nilikuwa na mpinga na nilikuwa na Raila, nilikuwa na Kalonzo, nilikuwa na Mdavadi, nilikuwa na Wetangula. Tuko pamoja. Sitoboe. Baada ya kura na baada sisi kushindwa, Jubilee ilikuwa chama kimoja, NASA ilikuwa chama kimoja, lakini Raila akahama akatuache sisi bila kutuaga. Hiyo salamu ilikawanya wa Kenya waliwaunganisha. Ilikawanya waliwaunganisha. Sasa baada ya hiyo, wakiwa wawili wakaingia kwa nyumba, akatoka mama mwenye mimba ambaye anabeba mtoto anaitwa BBI. Ambaye ataweza kutoka kwenye zema huo. Jambo la tatu wananchi. Huyu Ruto mwaka 92 alisaidia mheshimiwa Moi akashinda kiti. 97 akasaidia Moi akashinda kiti. Mwaka 2002 akasaidia Uhuru Kenyatta. Wakaanguka pamoja na kumwacha. Mwaka 2007 kuonyesha yeye sio mkabila, akajaribu kusaidia Raila ambaye kwa jina lingine imesia Zito Mganga. Hasa mwaka 2013 ule Ruto badala ya kusumbua Uhuru akitaka kusimama akaungana na mheshimiwa Kenyatta. Raila akamkataa, Kalonzo akamkataa, na wale wengine wakamkataa. Mwaka 2017 ule Ruto bila kuchoka akaungana na Uhuru tena wakakomboa taifa hili, kwa sababu sijui kama Raila angekuwa rais jamani, baada ya yale nimeona mimi mwenyewe sijui kile ingekuwa wapi. Soboe. Baada ya hiyo Raila akiwa amekataa Uhuru 202, akamkataa 207, akamkataa 2013, akamkataa 2017. Hivi leo ujue kuna uganga. Ati Uhuru mtu ameona anaweza kuingiza katika ikulu ni wale watu waliomkataa. Jamani, tutatoa mganga wazi isipokuwa Yesu ajaokoe. Yesu. Sasa ndio ninasema Ruto ameonyesha yeye ni mwana Kenya. Na wainaingia angalieni mudhama.
angalia mudama sawa sawa. Hapa nimepata kiongozi anaweza kuunganisha wa Kenya. Na sasa mahono ya uongozi na vile mnataka kufanyiwa na vile mwananchi wa kawaida anataka, hayo mambo yako ndani ya akili ya mheshimiwa deputy president. Kwa hivyo msibadishe. Na mimi nataka kuambia ODM, safari hii walao na mtume mpira yenu amchengi. Amchengi. Na mpira ikipita kama ni wale kina nani atachukua majina. Waaki awade nipita mimi. Kuna mtu ananipita kuingia hapa. Wananchi watukufu, mtakana hasa kwa kuunganisha taifa la Kenya. Majina tunayopewa, ati huyu alikuwa mtoto wa huyu, huyu alikuwa mtoto wa huyu, huyu alikuwa mtoto wa huyu, huyu mtakataa mambo hayo. Mtasema Kenya moja, taifa moja. Mtasema mtoto yeyote aliyezaliwa na mama mboga, aliyezaliwa na mama muuza nguo, aliyezaliwa na mwendeshaji wa bodaboda, anastahili na anaweza kuwa rais wa Kenya. Nionyesheni kwa mkono. Mimi sasa ile siasa mumeuza hapa imeenda Mombasa, imeenda Ukambani, imeenda Western, imeenda Nyanza, imeenda taifa lote na dunia nzima. Kutoka sasa imejua wa Kenya wanapenda nani? Wanapenda nani? Asa! Hapo! May God bless you. Mpigeni makofi. Tuko na kamea, mpigeni makofi. Tuko na Karemba, wewe Karemba simama hapo, kuna mkorino moja dunia hii peke yake. So watu wa Embu, tunakubaliana watu wa Embu? Tunakubaliana. Huyo Karemba aseme dakika moja. Aya watu wa Embu oye. Watu wa Embu oye. Aya, asante sana. Mimi ni jirani wa hapa Manyata na sisi kule Runyenges, tukiwa pamoja na watu wa Embu pamoja tunasema tuko nyuma ya Hasla na tutatembea safari moja na yeye mpaka tuhakikishe amefika Ikulu. Au namna gani? Ndio wale tumemwendea Ruto. Nipo kaunga ya kura. Nipo mwendea. Na yeye yero kinyenyo. Mwe wanake, nalewa amenua, nalewa sabua, mwe wanake, unajua Hasla, anajua Boidero, mudama di hajui, Ruto anajua Isiara, Gideon Moi hajui, Ruto anajua Kerepire, Raila anisahau yuko wapi. Sasa sisi Hasla tuko na wewe, tutatembea na wewe, mpaka tuhakikishe umefika Ikulu. Asante sana. God bless you. Bas, watu wa Embu nyinyi ni watu wazuri sana. Na mimi nawapenda. Na tuko pamoja. Haya, huyu ni nani anakuja kuja hapa leo? Hata sisi tunamdai akuje wapi? Hapa. Hiyo kitu kingine. Tuko rofi na yeye ama tuko rofi na yeye? Mungu awabariki na tuko pamoja. Kwa sababu tunajua ile kitu tunataka 2022. Tunajua ni nini? Tulisema kiti ya MCA tunapea mtu miaka 5 akimaliza akitetea MP. Hatuna mengi kwa sasa. Basi.
Mimi ni waulize swali. Unasema tunaanzia juu ama tunaanzia chini? Tunaongea mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Tunaongea ya prime minister ama ya boda boda? Tuko pamoja? Tunasema inaanza chini, sio? Hebu nione salamu ya hasla ya hapa Embu, salamu ya hasla, salamu ya hasla. Mimi nawapenda sana, and I promise I will not let you down. Tutatembea pamoja na tutabadilisha Kenya hii pamoja, kwa sababu inawezekana, and we have the plan for it. Asanteni sana, God bless you. Mbarikiwe jameni, na msalimie watoto wenu, na msalimie familia zenu, na msalimie kijiji mahali mnatoka, na msalimie Embu County. Asanteni sana, God bless you. Thank you.